Yeah. Let's take them back. Uh-huh. Afuacha kulembua lembua wewe mwanaume bwana wewe. Hah? Mbona mna kuingia utala wangu? Unanichukuliaje? Mimi sielewa. Ujaelewa nini unanichukuliaje? Sasa wewe nani yake? Afu unaona unavojizima data? Aka. Wewe nani yako wewe? Mwambie mimi nani wako. Mpenzi wangu. Mpenzi wako? Ah, wewe. Nini? Huku na vunja na faida gani? Usifanye hivyo kwa sababu hizi nyanya zikitumbuka unajua mimi napata shida. Ona nilivyokuwa boya. Ona ufolegea. Wewe wa kiume wewe. Sichana unajua nishatumia hela nyingi sana. Afu boya kama yule alina hata muonekano limekaa kaka kiboya tu hapo. Sawa. Miji tu mingi unayoko tagogo. Taga hata ijielewi. Sasa pia kuingia utala wangu. Tutakutana. Umesikia? Tutakutana mimi na wewe. Afu acha kujilegeza mtoto wa kiume wetu ondoka. Mimi na wewe tutamalizana. Nena. Unakaa na watu ajabu ajabu waeleweki. Ah. Ugoma chais. Unajua nini? Mama mtu umezungua. Jela mbaya tuvuachana pale nikaona kwanza uende nyumbani na mimi tulize kichwa changu. Ila ulinizungua. Mimi natumia gharama zangu kukumudu. Gharamia unapendeza kama hivyo, simu kubwa hivyo unapendeza, unawavimbia mademu wenzio. Alafu mimi nakuja kukuchanganya na boya boya kama yule, mtu kanyoka kama lula. Sina kuuliza. Tonye mbamba kama lula ile wewe. Usijingate ngate ukanyektia bwana. Mbona nyektia? Sema ujui. Nakuonea. Usiniambie mimi hela zangu ndo unampelekea yule mtoto. Maki tu, ni mtoto tu yule pale, ajielewi kabisa. Umeniangusha, sikutegemea. Sasa amekupa nini yule mshikaji? Maki mimi sijamuelewa kabisa. Mimi naona kama tuongee lugha moja. Sikulizishi. Unanitisikishi. Kitu gani sasa unapoteza muda kuhangaika hangaika kwa hiyo? Yaani nyingine sitaki unacho boya boya. Jamaa wako achana naye. Huh? Nilikwambia zingatia. Nitakupoteza. Huh? Wewe ndo unanifuatilia au wewe ndo umeingia kwenye maya yangu? Alafu unajifanya mwamba umeweka chata nini nikuone wewe ndo kidume. Chata gani nimeweka mimi? Wewe acha kufanya bibu wewe. Mimi sijakosea umeelewa? Wewe si ndo unaendelea demo wangu? Ye, mimi si usiki na hii. Ah, wewe si wewe ndo utakuleta mimi chongo ya ajabu umeelewa? Nini? Nini? Huo mguu umenikanyaga. Huo umekanyaga. Unja kabisa. Umekanyaga. Wewe unakuja kicho simchukue wewe mimi wewe. Bona unachanganya. Hebu tuongee unaniona hapa eh? Mimi kukuona na kuona. Oya step kuja kelele. Step kwako mfamu mpata alama. Eh bana eh. Mimi mwenyewe ni kinomi nomi. Yaani mimi mwenyewe ndaki ndaki yani. Yaani mimi mwenyewe unafanya chochote. Kwa sababu kwanza mwenyewe umekuja kwenye maya yangu leo. Sio umeelewa? Wewe kwani unapotea lakini kukugeuza kibao. Nikugeuza kibao. Sikiliza. Unasemaje? Kicho unaleta nini? Sasa ndo tulie. Wewe ndo mwanaume anaomtakiwa kuongea hivi. Sio na tantalila nyingi. Kilichowaleta nini? Aya. Kifupi. Hah? Wewe ndo unifanya mwanaume kidume unajua kuzalisha. Aha. Si ndio? Unamaanisha nini?
ya kwa. Mi, wewe siku ile unasemaje? Demu yako ya kwako. Hainihusu. Oye. Umekanyaga nguo, naumia. Ya kwako sio ya kwako. Ya kwako sio ya kwako. Ya kwako mimi. Mimi ya wewe unanibiza. Sasa kama inakuja kika maji. Lakini si ya kwako wewe hiyo. Oye. Nishavurugwa paka dakika hii. Nisha nini? Ha? Ndio unachonelea mimi nitapiga kelele sasa hivi hapa. Nitapiga kelele. I'm not going to be able to do it.